ujumla wa familia. Kwanza tutambulishe ule mtu ambaye umetuletea jioni ya leo, na baada yako tutambulishe familia yako. Karibu. Naomba kumtambulisha kwenu mke wangu kipenzi, mama watoto wangu, sehemu mwingine naye ni Happiness Peter Mpokela. Naomba kumtambulisha babu yangu na bibi zangu popote walipo wasimame. Naomba kumtambulisha ba mdogo zangu na wake zao popote walipo wasimame. Naomba kumtambulisha shangazi zangu wa pekee popote walipo, naomba wasimame. Wako wawili tu. Naomba kuwatambulisha wadogo zangu popote walipo wasimame, wapunge mkono. Naomba kuwatambulisha binamu zangu, Maini mpo, naomba msimame. Naomba kuwatambulisha marafiki zangu popote walipo, naomba wasimame. Pia naomba kuwatambulisha wafanyakazi zangu kama wamefika, naomba wasimame. Naomba kuwatambulisha majirani zangu wote popote walipo wasimame. Naomba kutambulisha jumuiya yangu popote ilipo, wanajumuiya wenzangu akiongozwa na mama Komba. Naomba kumtambulisha Jipo Samadu popote ulipo, naomba usimame. Naomba kumtambulisha mwanangu kipenzi Kairi, yupo nje, salamu zinamfikia. Kumtambulisha best man wangu awapungie kidogo mkono. Naomba babu Arusha na bibi Arusha popote walipo wasimame. Asante sana. Baada ya utambulisho huo, naomba vile vile umpe mikrofoni dada yetu Happiness, naye akutambulishe kuanzia leo. Anakutambua wewe kama nani na atakuwa anakuita majina gani, alafu baada ya hapo atutambulishe familia. Karibu. Yesu Kristo.
nifanya mimi namba moja. Thank you.